corona zimba hamsini. Manyori ya kuishi duniani ya tukupatiwa, tunangangana ya kuishi duniani. Kukari hapa vifuniko vya asari, vifuniko vya microphone. Tapa, patapa, patapa, usiishi hivo. Ukifunika asari si wafiozaji si wegi, ukifunika microphone si watu wegi wanaweza ogelerea. Pata suruari baba, pata suruari. Zaku redi zinanuka. Eri mimi suruari zangu zinanuka, unanuka mfuko, umefugiwa baka nyumba. Utakagi kuninunulia vitu, nunua reo moja. Mimi Josi, dai, niko tu sawa. Udai nini, wewe uninunuliagi vitu wewe. Unaona nimefungiwa nyumba, hii nyumba nimefungiwa. Unaishi hata G3, hii G11 tira kuletea shida hii. Unaishi hata G3. Mimi nakwambia mimi nakuaga msanii wa hip hop. Usinionage hivi, nimerepresent pale wana Afrika. Mimi wachana na Rejado Rure, video pop hip hop poster. Mimi nakwambia Rejado ametuangusha pale, alikataa kupata noti flow. Yo noti flow angekukopesha ungelipa na hii nyumba. Sasa umekuja kuuza au umekuja kuonea mbegu zangu za nyumba? Usinione hivi, mimi nakuaga nauzaga hadi mafrash za goma. Sasa nisikone hivi niko na mgonga ama. Kama hizi sasa ukichukua ukijipaguza unaweza frash kocho. Hii inakuaga mkai. Hii sasa unachukua yaga demu yako anagawa hiyo kitu sana. Si umshukuria kifuniko yake. Kwa demu yako anafunika nayo asari yake. Unacheck wafiozaji wa kuwe. Kuna demu unyonga. Shika hii funika nayo microphone yako basi. Wakati unamaliza unaipea kachoto unakachanga. Utaki? Sidai, sidai. Ah, shika Santoronizer basi usatu. Mimi na bo na nimetoka kwa guru. Una baba na umekaa nje ya mrago ya wenye. Wewe acha kunitusi jo. Tusi nakwambia tu kweli. Hii maisha ni kujitua. Basi uende kasi nunui. Wewe ni msanii una hook. Acha mabuni. Sasa una hook nini? Na do for passion, si for do. Hii ni passion. Sasa unipe basi tissue bure basi. Ati? Eh? Ati? Si ni passion. Ni ni hara watu wakugoja form na zote zimenyeshewa hii Nairobi. Ujasoma saa hii ulikuwa unaishi Ruda. Watu wa Ruda wamerara. Hakuna dili yenu inaibaga, zote zinakuaga. Energy Radio.